Asante sana. Nasema hivi. Piga. Nasema hivi. Meken, kana pesa yako. Asante sana, mimi ni songa songa. Umejua siasa, nasikia vile watu wanasema. Na mimi I cannot talk about somebody who cannot deliver. Watu wanasemanga ati Paul Njoroge. Who is Paul Njoroge? Who is Paul Njoroge kwa siasa ya Mount ya Central? Who is Paul Njoroge hapo kwa Central? Paul Njoroge anaweza peleka Central wapi? Wacha kuchukua siasa ya Mount Kenya, unaleta mtu kama Paul Njoroge, mtu alisaidiwa tu akakuwa senator, alafu unasema anaweza kuwa kingpin. Kwanza alikuwa nominated senator. Are you serious with maisha ya wa Kikuyu? Unataka watu wa Central waweke watu wa mtu wiki, alafu nyumba zao siwekwe chini vile tuliona last time? Unataka wa Kikuyu wa proceed kupigana, alafu sisi tuchukue advantage? Mimi nasema hivi, kama unataka kuproceed, tuache ukabila. Na I want to tell Mr. Gachagua, Gachagua, wewe watu wa Central walikuweka pale. Na watu wanasemanga ati Gachagua uzuri yake anasemanga nini? Ati mlima, mlima, mlima. Lakini ule mtu wako hapa Jakarana na kwa mali nyingine hajui maana ya mlima. Unajua the reason why Gachagua anasemanga mlima? Ruto anauza vitu. Alianza kuuza nini? Aliuza airport. Alienda Luland, aliona Lake Victoria mali samaki inatoka. Jaluo anasema kwa serikali ujui Lake Victoria imeenda. Dunga Beach. Wewe unasema uongo. Masaa Kibaki alikuwa anataka kuuza Migingo. Wewe uliona? Masaa wa Jaluo aliwekwa kukula samaki mbichi ulikuwa. Leo wewe unasema uko kwa serikali na hata kasi uwezi hata pata kwa jina yako. Wewe uko na payslip? Niliona kuna Jaluo mwingine anasema ati Muhindi usiwe airport. Bwana, think twice bwana, think twice. Wewe mwenyewe umezaa. Ukizaza hauna kazi, mtoto unasomeza pale hana kazi. Na airport pale ni inafaa tupiganie Waafrika wapate kazi, Mkenya apate kazi. We bado unasema kazi kama hiyo kitu kama iko kati ya Muhindi, hiyo mkono ya Muhindi hadi iko sawa. Umesafanya kwa Muhindi wewe. Jaluo mwenzangu anasema hadi kitu iko kwa Muhindi ni sawa. Hakuna kabila Muhindi anachukia kama Jaluo. Sawa. Mimi nimefanya kwa Muhindi for the all of my life. Na bado nafanya kwa Muhindi, najua the reason why nasema hivyo. Muhindi anasemanga, "Oh, Jaluo wewe, penda nini? Penda maandamano. Bencho wewe, hapana fanya kazi yangu. Wewe ni nini? Wewe kitu unajua ni baba yenu hatapata." Bwana. Na sasa wewe unasema hadi uko nyuma ya Muhindi. Are you normal? Are you serious with your life? Hata bibi yako akisikia unasema kitu kama hiyo, anafaa kuchome na maji moto. Sawa. Bwana, tukue serious na vitu zetu. Ulizaliwa kupata hii nini? Jomo Kenyatta International Airport. Ukazaliwa ukapata Port Authority. Unajua the function of Jomo Kenyatta hapo? Huko na bahati mbaya hujawahi kanyaga airport. Sasa unataka airport iende kwa mkono wa mwingi. Kwani huko India hakuna airport? Hakuna nchi maskini kama India kwa sababu wanasoma Indian government. Oi. Mbona hakuna kuna hapo tunaweza kumanage huko? Hii waindi moja moja nimefanya mumia sifanyi kazi. Ruto akamwambia chagua vitu ngapi? Tatu. Kifo, mbinguni ama jela. Bado unasahau pewa airport. Na wewe the following day utakuja mtoto wake aende afanye engineering airport. Sasa hii Jaluo anasema airport iende. Na Kisumu international airport kiende, wewe utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Bwana, tupige siasa ya maana. Hata kama beto ulale njale leo, lakini kesho unajua utapata. Tukue watu wa kuna msimamo. Mimi ya mwisho napiga Baba Raila Odinga. Baba amefanya vitu mingi, sijakataa.
Rudi usome historia. Wengine wanasema ati bila Raila ungekuwa unakaa hivi, ungekuwa unapiga siasa. Yaani angalia mtu about Matiba. Matiba alikuwa kabila gani? Mtu wa Central. Early 90s. Hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Matiba ndiye mtu wa kwanza kuleta hiki kinaitwa homecoming akitoka US. Matiba akitoka US, yaani angalia homecoming ya kwanza. Early 90s. Watu waliona hapa kwa airport mpaka mmoja kastuka. Wewe bado unasema bila yeye ungeza. Ndio yeye pia aliparticipate, lakini yeye pia alikuwa among the people. But we must recognize wale ambao kina Matiba. Kama Mungu anajalia wengine, Matiba aone mbinguni. Hata Charity Ngilu was there. Ogingo Odinga was there. Orengo Unasao was there. By that time Orengo alikuwa smart hata kuliko Baba Raila Odinga. Wewe bado unasema hey. Kama unji historia, rudi usome na mtoto yako kwa shule. Nikimalizia nasema hivi. Nataka tutu mudi wako na calculator. Unipita dakika mbili baba. Mudi wako na calculator. Kama unataka kujua, mimi nilisema kina bana rudia. Hakuna party imeleta umaskini Ruland kama ODM. Yawa. Hakuna party imeleta umaskini Ruland kama ODM. Yawa. Jaluo amesoma ni mtu ya kwanza ana kasi. Hakuna Jaluo juu kuandika jina yake. Kama juu kuandika jina yake yule mama yake alikuja na yeye. Huyo si Jaluo najua. Jo unapata hata kama wana ka kitu. Mama anafanya jutini ama baba anafanya jutini apelekwe shule. Jaluo kimaliza shule, kasi yake ni maandamano. Nani aleta maandamano? Raila. Unapigania mtu huwezi pata profit. Na sasa kama unataka kujua hii ODM inaleta maskini Ruland namba moja, namaliza. For example tuseme hivi. MCS wa Migori County. Niseme wanaweza fika 100. More than 100 lakini approximately 100. Au 100 MCA end month wanatoanga 100,000 inaendia party. Unasikia vile wanakuweka umaskini? 100,000 inatoka kwa wodi yako inaendia party ya ODM. Tunakuja kwa wabunge ni ngapi? Tuseme hata 50. Hiyo ni Migori County. Kila end month hiyo ni 250. 250 per month. Kuja kwa governor anatoanga 500,000 per month. Senator Bado, women rep Bado. Sasa nachukua MCA. MCA ni watumia wanatoa 100,000 per month. Piga na 100 yuni ngapi? Ukisa piga na 100, piga na 5 years. Inaenda kwa Raila ya Ruto. Inaenda kwa ofisi ya ODM. Wewe bado uko tu nyuma yako unasema hii party inaleta maendeleo ya nani hapa? Mali ya nani? Sijakwata lakini ya nani? Alafu piga na hizo kaunti zote ya Ruland. Nasema kama unatoka Migori, watu wa Migori wake up. Najua kuna wengine wanaenda Raila. 27 wanaenda Raila amesaenda ametuachia. Mimi najua babu. Hata ukisema mimi najua babu, ukipenda nasikia wengine wananitafuta. Mimi ni babu damu. Saa hii unitafute tu. Sababu gani nasema hivyo? Sababu gani nasema hivyo? Nimalize. Hii ODM nimebeba Junet. Junet, just pack your things and go home. Sawa. It is your time to go home. Mnyang'anyi. Junet, you are going home. Muizi. Tumesapata mtu anayesimama pati kwa nini hapa? Wewe, you are going home. Sawa. Mbadi, jipanga. Kula pesa ya Wakenya. Mbadi, unaenda mapema baba. Baba Mbadi, ati Jaluo anasema kwa finance. Finance gani? Angalia hao watu unaona wako nyuma yangu. Wako nje. 91. Na watu wote wanasema kwa serikali. Unaona vile wamefanya parara. Wako nje. Angalia. Watu wa kamera angalia watu. Wako kwa serikali. Hao wote ni wenzangu wanatafuta kazi. Mimi peke yangu ndiye naangalia watu wafuate kazi. Angalia vile niko na kazi ngumu. Angalia. Nina kazi ngumu kwa wao wote. Wao wote napigania wapate kazi watapata. Wao wote hatutaki ODM kama ingeweza. Kwani kweli? Kweli. Kwani kweli? Kweli. Asante.